Karibu tena katika channel hii. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kujifunza Kiingereza au lugha yoyote katika smartphone yako na kupata tafsiri ya message yoyote katika simu yako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel ya Bongo Lesson TV. Na jinsi ya kujifunza Kiingereza au lugha mbalimbali kupitia smartphone yako, utadownload hapo moja na ipatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapo uta search hapo inaitwa Google Translate. Utabonyeza hapo, utaandika Google Translate kama unavyoona hapo, kisha uta search. Ukisha search itafunguka hivi, ambayo muonekano wake ndio huu hapa. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open nikuoneshe jinsi ya kuitumia. Nitabonyeza open hapa. Nikishabonyeza open hapo, bonyeza open hapa, itafunguka hivi. Hapa nitachagua lugha, nataka lugha gani hapa, nataka lugha gani, itafsiriwa kwenda lugha gani. Hapa mimi nitachagua Kiswahili, itafsiri kwenda Kiingereza. Nitachagua hapa Kiswahili, huku itafsiri kwenda Kiingereza. Kama unavyoona hapa, Kiswahili kwenda Kiingereza. Kisha utakuja hapa, unaongea inatafsiri. Utakuja utabonyeza hapo kwenye hizi mic mbili. Ukishabonyeza hapa, kile utakaloongea itakuwa inakupa tafsiri. Mfano, mambo. Kesho sitakuja tena. Mimi mzima wa afya. I am completely healthy. Kama unavyoona hapo, au unaweza kubadilisha lugha, ukachagua hapa, ukabadilisha hapa English, kaweka Kifaransa. Mfano niweke Kifaransa hapa. Kisha niongee. Ujambo. Mimi mzima. Mimi mzima. Je suis entier. Kama ulivyoona hapo, pia unaweza ukatafsiri kwa kutumia kamera. Utachagua hapa lugha, utachagua, unaweza ukachagua lugha yote. Utachagua Kiingereza mimi, kisha huku nitachagua Kiswahili. Nitabonyeza hapa, nitachagua Kiswahili kama unavyoona hapa, hapa Kiingereza, hapa Kiswahili. Kisha nitakuja kwenye alama hii ya kamera, nitabonyeza hapa. Unaweza ukachagua picha iliyopo kwenye simu yako au ukapiga picha. Mfano unaweza nikapiga maandishi haya, nikayapiga picha haya, kisha nipate tafsiri yake. Kama unavyoona hapa, itaskani, kisha nitabonyeza hapa select oro. Nikishabonyeza hapo select oro, kisha nitabonyeza mshale huu hapa, nitabonyeza mshale huu mpaka hapo. Unaona ile Kiingereza nilichopiga picha ndio hiki hapa, na tafsiri yake ndio hii hapa. Pia unaweza kutafsiri kwa kuandika. Unaweza ukaandika hapa, ukaandika mambo vipi, kisha ukabonyeza tena huu mshale wa hapa. Ukibonyeza mshale huu hapo, itakuletea tafsiri. Utachagua kwanza lugha, kwa vile huko nimeweka Kiingereza, hapa nitachagua, nitaweka Kiswahili, itafsiri kwenda Kiingereza. Hapa mambo vipi, kama unavyoona hapa, utaandika hapa mambo vipi, ambayo ndo tafsiri yake ndo hii hapa. Mpaka hapo unaweza kutafsiri tena meseji zilizopo kwenye simu yako. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, kisha utakuja utabonyeza hapa SMS translate. Ukishabonyeza hapa, utaziona zote meseji zilizopo kwenye simu yako. Kama ni lugha ya lugha yote, utabonyeza hapo, kisha utajitafsiri kwenda lugha yote unayotaka. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.